Siango yuko hapa. Wacha sasa nimpatie babu wawili wasalimie nyinyi. Asante sana. Vijana ria, vijana ra, vijana twin, vijana telala, warembo hai, wamama mme, piagas mme. Sasa leo hii tumefika hapa na baba. Nataka niambie Ruto na Rigathi ya kwamba huyu baba ambaye mnaona hapa sio rika yenu. Nataka nikuulize baba Raila Amolo Odinga, wacha kuweka maandamano Monday na Thursday. Weka Monday, weka Tuesday, weka Wednesday, weka Thursday, weka Friday, weka Saturday na weka Sunday. Asanteni. Hello. Hello. Leo tumejionea ile kampuni ya Gachiera na William vile wamefanya. Sisi tulitoka kwa maandamano ya amani, wao wamepaga jama ya kuvamia mashamba yenyewe. Na hilo ni dhihirisho ya kwamba lazima waondoke kwa ofisi. Na ndio tumeandamana na baba. Wale walimpigia kura, wale hawakumpigia kura. Sisi wote mwenye anaweza okoa sisi ni Raila Amolo Odinga. Na Kenya yote tunasema Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Mkora aende nyumbani. Hawa ni wakora, waende nyumbani. Sisi wa baba. Sisi wa baba. Kibila. Kibila oye. Leo walisema tufanye maandamano. Tumefanya au tujafanya?